Amina. Ndio inavyokuwa. Amen. Lakini kwa sababu Mungu anapokuangalia anaona ukweli huu ni wakati sasa wa mimi kuingilia kati. Mwanangu ananipenda, mwanangu ananitumikia, haji kunishukuru, haji kuzitangaza fadhili zangu, mimi lazima nihusike naye. Hata wana wa Israeli walipolalamika jangwani, wanamulika Mungu akasema, tazama, huu muda wenu huu ni wa kunyamaza kimya, nitafanyaje? Nitawapigania. Kuna muda mtu wa Mungu ni Mungu anaingilia kati. Amina. Mungu anaingilia kati kwa sababu kwa akili zako unakuwa umeshazidiwa. Bila neema ya Mungu utabaki kulaumu, utabaki kulalamika. Amina watu wa Mungu. Nataka upate picha umuhimu wa kumshukuru Mungu. Isiwe na mara moja. Watakatifu, mtumishi wa Mungu anatupa mfano mzuri sana wa sisi kuiga. Bwana amekutendea, hata kama ni jambo dogo, mshukuru Mungu. Kadiri unavyomshukuru Mungu, unazidi kujenga ulinzi kwako na unazidi kuonyesha unyenyekevu kwa Mungu. Amina watu wa Mungu. Tuendelee. Lakini pia ukisoma Zaburi ya 50 ule mstari wa 23 anasema hivi: atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Biblia inafundisha hivi: atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu unamtukuza Mungu. Na unapomtukuza Mungu maana yake nini? Mungu anaonekana. Mungu anapewa sifa. Watu wanamuona Mungu wako. Na watu wakimuona Mungu wako, lazima Mungu akuheshimu. Amina. Lazima Mungu akuheshimu. Na Mungu akikuheshimu akudharau ndani. Amina. Ukishaheshimiwa na Mungu, nani anaweza kukudharau? Atakuwa anajidharau mwenyewe. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo atoaye dhabihu za shukrani ndiye afanyaje? Ananitukuza. Unajua kwa nini Mungu anasema hivi? Maana yake umeliangalia jambo ukasema, kama si Bwana nisingetoka hapa. Baba, ninakuja mbele zako kukushukuru. Maana yake moyo wako umekiri, nafsi yako imekiri, fahamu zako na akili zako zimekubali kwamba kama si Bwana nisingetoka. Na hicho Mungu anakihitaji sana. Kukiri kwamba pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Hicho Mungu anakihitaji. Na ndio Bwana Yesu alisema kabisa. Anasema, tazama, pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Hata katika kazi zetu tunazofanya. Amina. Namshukuru Mungu. Mimi nishaanza kusema kazi ninayofanya ya kuajiriwa ni ya Kaisari. Nilishajiachana. Amina. Kazi yako ya kuajiriwa ni ibada kwa Mungu. Watukuzwe kwa ajili ya ufanyaji wako wa kazi vizuri, watu wanamuona Mungu wao. Cha msingi nitambue kwamba Mungu ndiye anayewezesha kufanya hiyo kazi. Kwa lazima nimtafute kwa bidii. Amina watu wa Mungu. Ndio cha msingi tu. Kazi yako wewe ni ibada kwa Mungu. Mapato ndio tunagawana na Kaisari. Amina. Ukipata mshahara, ukipata ukauza vitu, ukapata faida dukani, unagawana na Kaisari, kwa sababu Kaisari naye analeta, anajenga shule, anatengeneza barabara, anafanya vitu mbalimbali. Kwa Kaisari naye inabidi achukue chake. Lakini kazi yako wewe ni ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayetupa nguvu. Amina. Mungu ndiye anayetuwezesha. Kama Mungu anakuwezesha, hicho anachokuwezesha lazima kiwe ibada kwake. Amina watu wa Mungu. Ngoja nigusie hapo kidogo. Kazi yako unayoifanya, hakikisha Mungu anapewa hiyo kazi, inasababisha Mungu apewe shukrani. Hiyo kazi inasababisha Mungu asifiwe. Hiyo kazi inasababisha Mungu atukuzwe. Amina. Utashangaa jinsi Mungu anavyokuinua. Utashangaa jinsi Mungu anavyokutetea. Amina. Mimi nimeshakataa. Huwezi kuniambia hizo kazi ninayofanya na hizo kazi za Kaisari. Mimi niliokoka sina kazi ya Kaisari. So kila kitu tunachokifanya kwa mtu aliyeokoka lazima kimtukuze Mungu. Amina. Tunaelewana watakatifu? Kwa mtu uliyeokoka huna kazi ya Kaisari. Kila unachokifanya inabidi kimtukuze nani? Mungu.
Kwa lazima umshukuru. Kwa watu wa Mungu, hata katika kazi zetu, hebu fanya uone Mungu anashukuriwa. Mtu anakuja shuleni, labda wewe ni mwalimu, anasema mtoto wangu nataka nimkabidhi kwa mwalimu fulani. Kwa nini? Atamsaidia mwanangu kuwa na nidhamu. Atahakikisha mwanangu hauitundu shuleni. Kwa sababu amekuona wewe umeokoka, unawalea watoto vizuri, mtu anafurahi. Amina watu wa Mungu. Mungu hajasifiwa hapo. Mungu hajatukuzwa hapo. Amina.